wananchi wana matarajio makubwa kutoka kwa serikali. Yale matarajio hayambatani na zile fedha ambazo tunaweza kukusanya kwa njia ya ushuru. Kwa hivyo ni lazima inabidi serikali ikope, na hakuna ubaya wowote kukopa pesa. Shida ni kukopa pesa na zikose kufikia yale matarajio ambayo zilitarajiwa kufanya. Lakini kukopa hakuna makosa yote. La muhimu ni kuhakikisha ya kuwa zile fedha tunakopa zinatumika kwa miradi ya maendeleo ambayo yaweza kuonekana na wananchi. La pili ni kuhakikisha halmashauri ya kuokota ushuru nchini Kenya, KRA, wameweza kutia mikakati ya kuokota ushuru ambao tutosheleza kama nchi. Na zile fedha ambazo wanaokota zinatumika ifaavyo na zinafika mahali zinafaa, sio kupotelea kwa mifuko ya wenyewe. Tumeona wiki iliyopita sarakasi za kuwashika watu sijui 70 na wangapi. Na ni vizuri washike wale ambao wanalagai pesa za ushuru. Lakini wale waizi wakubwa wa ushuru, hawa sio wale vijana wadogo wadogo. Wale waizi wakubwa ni mabwanyenye wako Times Tower. Tunaona sasa hivi anatuambia ati wamerejesha Njiraini kazini aje atatue shida. Ule wizi ukifanyika, huyo Njiraini alikuwa wapi? Usituambie unarejesha mtu ambaye amefeli kwa kazi yake aje aendelee kufeli.